Mambo vipi kwa mara nyingine tena, nini kwa chini BJ Music Entertainment. Kama wewe ndo mara kwanza unatembelea kwenye channel yetu, tunakuomba usisahau kusubscribe na endelea kupata mambo matamu kutoka Niko Junior BJ Music. Habari gani ndugu mtazamaji, ni Niko Junior BJ Music Entertainment kwa mara nyingine tena, tunakuletea habari kabisa kutoka TZ Tanzania Bound to Slam kama kawaida. Hey, tu hapa pia show mwanangu basi. Na leo tumemtembelea jamaa mmoja mara jilikana kwa jina la Ali Mpoz, ambaye anataka tuelezee maisha yake ya muziki, ameanza lini na vitu gani ambavyo ameshafanya. Basi bila kwenda mbali, basi tunakuomba sana kusubscribe kwenye account yetu Instagram, Facebook na Twitter to follow, ili tuweze kuwa pamoja tano kwa tano. Hapa pia show mwanangu, mimi ni Niko Junior kwenye microphone. Ali Mpoz basi, tunaanza. Unaweza kutuelezea kwa kifupi, umeanza muziki lini? Muziki nimeanza 2017, mwaka jana hapo. Na muziki wako wa kwanza ulikuwa unaitwa nani? Unaitwa Habibi. Tunaweza tukapata wapi? Kwenye YouTube channel yangu ya nakwenda na Ali Mpoz, is Ally Mpoz. Asante sana Ali Mpoz, umetuambia umefanya muziki wa Habibi na tunaweza kupata kwenye YouTube. Muziki wa Habibi umekupa mafanikio gani? Umeshakupa na nini kama kipato, kipato gani au? Yaani muziki wa Habibi ni kama kusema ume open my dreams. Nimeona maana ya muziki baada ya kurelease video ya Habibi. So, yaani ni vitu vingi vitamu vinavyoendelea hapa USA. Ndio, asante sana. Basi kama umetuambia kwamba muziki wa Habibi umekupa mafanikio makubwa sana, na tukikuuliza kinani kivideo, umelipa kama pesa ngapi kufanyiwa ile video? Mwanangu, imerikosti sana pesa nyingi, pesa kibao. Unaweza kutuambia? You know what I'm saying? Unaweza kutuambia kama ni pesa ngapi ya USA dollar ambayo umelipa kwenye video yako ya Habibi? You need private star, you know what I'm saying? Yeah, imetoa kiasi cha pesa sio ndogo, siwezi kusema eti ni ndogo, ni dola hizi zinatolewa, sio shilingi. Asante sana Ali Mpoz. So tunataka kujua wewe ukinunua nguo, unanunua nguo kama ya kiasi gani? Unanunua nguo kama kiasi gani? Kama tukiona hiyo nani, hiyo red t-shirt ambayo umevaa, umenunua kama pesa ngapi? Yeah, kwa mfano kama screenshot is your you can zoom and see, you know what I'm saying, screenshot hii. Yaani ni nguo ambayo mimi naivaa kwa hiyo mtaa. Kuona kwa mtu mwingine, kuona kwa mtu mwingine sio rahisi. Mm-hmm. Yaani vitu vyangu ni kama vile nina company yangu mwenyewe. Awe. You know, na bei yake sometimes ni bei nafuu nini, iko expensive sana. All right, asante sana. Alipo post nataka kujua show ya mwisho ambayo umeifanya, ambao ulifanya mwishoni huu, ilikuwa ni show ya ilikukosti kama walikulipa, watu walikuwa wakiingia kwenye pesa ngapi au vipi? Tunataka kujua tu kama unalipa pesa nyingi kutoka kwenye show au vipi? Tunataka kujua watu walikuwa wanalipa pesa ngapi. Omi hela, yani cash zinatolewaga sana kwenye show. Mtu mmoja VIP anaweza kuingia kwa dola 50, hiyo ndio VIP. Lakini hao wadogo wadogo, hao vijana, you know what I'm saying, wanaingia kwa pesa sio nyingi, ni $30, that's it, dola 30, that's it. Asante sana. Na unategemea kufanya show gani ama lini? Soon. Kwa yani hiyo yani kifunga mwaka ndio tunasema. Kifunga mwaka show. Yani to on 29th December. Huu mwezi 29th. Tarehe 29. Asante sana Ali Mpoz. Basi muda umetupitia, basi nataka tukuache. Tunaomba tu ufanye kapela kidogo tu ili tuweze kumalizia. Au kapela. Twende sasa. Tunaenda. Quédate conmigo, mi amor. Kiukweli kukwacha siwezi. Créeme si te amo. Macho yako kwangu kama mwezi. Cheka nami nikupe matamu. Mimi na wewe penzi letu ni la damu. Wanaka wakidhani hii ni gemu. Nikiwa na wewe sheri hakuna gademu. Don't ever think that I'm cheating on you. Katana. Ni vitu kama hivyo. Yes sir. Lakini hapa USA tuna watu wachanganya nyimbo, sijui za Kiingereza, za Kiswahili, vitu kama hivyo.
Asante sana, asante sana Yumba Pose. Basi tunakushukuru kwa kutupa huu muda basi. Asante sana na watazamaji. Ni Niko Junior BJ Music Entertainment. Kwa maana ile tena ilikuwa ni Niko Junior kwenye microphone na vipesho mnao, basi unaweza kusubscribe kwenye account yetu ya Niko Junior BJ Music Entertainment. Na unaweza kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Niko Junior BJ Music ili uweze kuwa nasi 5 kwa 5. Hapo vipesho mnao, basi kutane kwa maana ile tena. Peace out.